Ilienda ni kama ali lose control because alikuwa anataka kupiga sharp corner aka nikaona gari ime roll chini. So tukaweka za tukasimama tukaruka pande nyingine. Kwenda pande nyingine nikapata kama immediately watu wako wamefeka. Nikaona kama nini kuna kijana ni kama kijana alikuwa ndani ya tuktu. Yeye ndio nimemuona wa kwanza kama ni kama tumbo imetoka nje. Then immediately nini wa trailer driver trailer pia ni alikuwa amekufa already. Lakini nina huzuni kwa sababu trailer kila mara inaua watoto wa watu wengi wanaua na hawana hatia. Kwa hivyo trailer zitafutiwe njia ya kupitia. Ndio maana tunasema kila mtu aongee na governor. Governor, weka njia iweke mahali pengine alafu watu wetu wawe salama.